Mambo vipi, karibu tena ni kutaarifu yanayojiri katika ulingo wa burudani. Leo taarifa inayotufikia ni kwamba mwanamuziki wa injili Bencyco pamoja na mkewe ambaye ni podcaster anaitambulika kama Wanjiru Njiru wametangaza kwamba wamepoteza mwanao waliokuwa kimtarajia baada ya ujauzito kuangua kabla ya wakati kufika. Kupitia channel yao ya YouTube, wanandoa hawa wameelezea yaliyotokea wakitaja kisa hicho kuwa ndicho kisa cha kusikitisha zaidi kwa maisha yao mwaka huu wa 2023. Kulingana na Bencyco, ni kwamba walipoteza kinda huyo aliyekuwa na wiki nane ama ukipenda miezi miwili, na safari ya kupoteza mwanao sawia na safari ya kupona kutokana na kisa hicho, amesema Bencyco kwamba haijakuwa rahisi. Nikimnukuu, we got a baby and we were so excited about it, but after 2 months we lost the baby. That was a huge dent in our marriage, but God's grace is sufficient. That has been a tough season. That happened like 2 months ago. We tried, but I guess it just did not turn out the way we wanted it to be, and we lost the baby at 8 weeks, alisema Bencyco. Na kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni kwamba walikuwa kitarajia mwanao miezi miwili iliyopita, wakampoteza akiwa na miezi minane, akizidi kuelezea kwamba imekuwa ni msimo uliokuwa wenye kiza kinene. Wanjiru Njiru amempongeza bwanake jinsi ambavyo alijiendesha katika msimu huo wa majonzi. Nikimnukuu, wewe pia umenishangaza. Nilijua kwamba unanipenda, lakini msimu huu ambao umepita nimeona mapenzi yako kwangu. Ila kwa upande mwingine, wanandoa hao wamelezea furaha yao ya mwaka 2023, wakielezea yale ambayo walifanikiwa kuyatenda na mafanikio mbalimbali ambayo waliona mwaka 2023, ikiwemo kutengeza na kupanua studio yao ya kibinafsi, sawia kupanua timu yao ambayo wanatumia kutengeza programu za mitandaoni, ukipenda content creation, sawia Wanjira Njiru, hususan akitaja kwamba kuwa mfawidhi wa sherehe, ukipenda host, katika shughuli moja ya UN ambayo iliendeshwa hapa jijini Nairobi, kuwa ni baadhi ya fanikio kubwa katika mwaka 2023.